Keli misigisa, keli tusisa maya. Ndemwa, kama ndemwa. Sasa ndio nini kujikalisha kalisha hapa? Nini? Jamani, jamani. Yaani kwa asubuhi yote mnaweka masufuria nje, vyombo vichafu nini, matakataka yale kweli? Eh? Asawe badala utuache, kwa sindo kwanza tumeamka akili hazijajikusanya zikae sawa. Badala utuache ndio kwanza unaanza kutusema sindo unatuchanganya. Sele. Ni kwa unamwiga mjombako? Nielewa mama. Nini? Hamna shida mdogo wangu. Sawa. Yaani kweli mazingira machafu vimejibweteka, tumejibweteka tu. Shikeni hapa ila kula. Nitapika, si nitafanyaje? Yoni jipikie. Mama, kwa nini usinge tupikie wewe afu kaacha si tukala? Du. Hivi kweli mimi niwapikie nyinyi wanaume wazima mmekaa hapa? Wewe Steve unajua kupika? Mimi kwa tu napika tu kula wenyewe hata kuachii lakini. Nimewapa nyie mle, mpike mle. Mimi msiniachie. Ngoja niende, nikirudi mkute mmefanya usafi hapa. Unaenda wapi? Kazini. Kwaheri. Nikute mmefanya usafi hapa. Ah. Mama sasa ana kazi? Anafanya ndio. Wewe sasa hizi hela mngetoa wapi? Sikiliza. Nisikiliza mimi, mimi tunakufaga mbili zote, sema siju wangu na kuwaji. Nipa tano kwanza. Tukaba, we mandazi matano ushibi? Nashiba sana. Unashiba mandazi matano? Ndiyo. Atuma nakushikila mandazi matano na juisi. Ya kuganda kada zile nzito nzito. Na mana ifumoji nakuwa yako, ifumoji nakuwa yangu, ndo era tunazokula. Iki hapa, badai kama mipangu ikikaa sawa. Naigawana badai jioni, sawa? Sawa. Afu wangu na mipango yue. Umeona. Letana tena. Tende nani, chukwe nani masika nda karaka. Nika chukwe. Chukwe. Kande. Nifunga mlango. Kufunga mlango wa nini njo. Hapa tusha shiba fresh. Ilikono na nini tena? Najifanya ujui ya? Haa? Ya mtu afi na chake. Tara njaka shaka. Yani wa utetewe kila kitu. Mbana mtu wa kono lako ilo? Kila kitu utetewe alafu wajifanyiwe ndo mtu wa kwanza kubisha eti. Utanza kweta uswahili wako. Ndo unaeta uswahili wako hapa. Mjane, pasu kwa pasu. Sasa, imenjuisi tosha kula. Ure, nani kakunyoa saruni gano? Kule juu kule. Ndo wananyoa vizuri kama hivi hivi. Shenda kwenye sifia sifia tena. Tugane lela. Sifia, za mta siongeo ukweli. Uwa najuli vopendeza.
Ano nisiseme, ano bai kitu kikuli nisiseme. Sikiliza. Era mi nimekuwekea. Wewe unataka tuigawane wakati noma haijajulikana kama inaisha au haishi. Noma ikikaa sawa, utaona. Fenchi tu, toka lini nimekuzurumu bana mimi. Basi yaishe. Eh? Yaishe. Ningwa nikarare bwana. Naona hapa sina la kufanya. Sina la ziada. Sema wa makini, takagila ama. Steve! Where's Steve? Mom! Sele! Mom! Can you help? Ah, kaka, take us again. Kwapa? Eh? Ah, dada angu nige buku tu hapa na mimi nipate hela kula. Ha? Buku hizo. Unajua ndo kazi zetu hizi. Tengezeshe kazi kidogo. Chukua. Asante dada. Ni kuna imba usafi mundani. Wewe umepata nini ya? Haya, asante sana dada yangu. Ha? Ni, basi je kuangusha hela au kupoteza hela? Mmeka hela hapa. Hamna. Ha? Basi, alhamdulillah kama mjeka, mjipatie. Mimi nimechoka, sogeni kwa. Vipi? Mmekula lakini? Ndio tumekula. Mmeshiba kwa mambo fresh? Eh. Haya mimi nipo ndani. Ando wewe galera pale. Eh? Ando wewe galera. Acha kwa nini umeeka? Ha? Sasa. Ila sasa sikizo sio na wasiwasi. Kwa yangu mimi 500. Twende kapu saidi. Twende. Ah, sasa, ilikuwa ni watu tu wasiopenda tu. Unakimbia ndani, unakimbia ndani. Atoke ndani. Atoke ndani. Mimi nakwambia hela yangu ilio hivi hivi. Hela nini? Kwani nini jamani? Si huyo mdogo wako, huyo mdogo wako. Mimi nampa kazi, naondoka, nampa matofali, mbaya matofali ya hamisha, peke sehemu nyingine, nakuta matofali yako vile vile, hata ujenzi wewe ujaendelea. Hela yangu mimi hiyo ilikuwa, hata ileta hela. Natutoke hapa mpaka hela ikifika. Ah, anko, utapata hela yako. Alafu mama, ile 2000 iliyokuwa hapa, ile ni anko, aligaiwa kazi na ukaka. Ha? Lakini anko ni muoga kutaka kusema, alikuwa anaogopa. Ilele ni yanko, lakini ayogopa tu kusema. Atoke basi, atoke yangu ndoke. Si huyo hapo, niwe mpole kwenye hela yangu. Lakini si umeshaniambia kwamba unadai. Ndipo hela yangu mimi. Basi sitaki haya kwangu. Basi sawa ndakupa. Uwe na kwaadu na ustaarabu. Ustaarabu gani? Wawu mjiu kuko ni mtoto. Mtoto. Ustaarabu. Hei, ndo maneno haya. Hei, fumbiri yangu. Hela yangu mimi hailiki. Hei, fumbiri. Haa? Mchezo mchezo. Anko, si umepata hela yako? Safi tu. Mmeloana? Fleshi. Fleshi? Fleshi kabisa. Fleshi? Haa, bye bye, kesho. Safi. Haa. Mama, alafu mimi sipendagi ugomvi.
Yana na wangu na uma. Huh? Ivi, nye. Sileuliza ile ala, ile ala yuko pale ni ya nani mkasemaji? No, mimi niliogopa kusema nikaona utakuja kuniona mbaya nimetoa wapi hela. Sawa. Mpita, toka hapo na nitek chef chef. Pita nenda. Ngoja, naonekana vile siwezi kuifanya hiyo kazi. Ngoja nikaifanye. Sasa, jitie hasira uje uvunje miguu yako na kijijini utaenda. Wewe, endelea kumfuata Steve. Sawa. Miguu, macho, kichwa na hivi unakodoa, utakufa. Ngoja mimi nifunge. Niliyekupa hela. Kati wewe kaka mwenye nguo nanzo na mwaburi. Anko, sikutegemea. Mimi nakuamini. Yaani sikujua kama ule mchongo utafanikiwa. Huh? Nini sasa? Kwa mtu afina chake bwana. Era, ama si nimekuja huku nimekuta eti kanikimbia. Usiniambie hivyo. Usiniambie kabisa. Amekukimbia kivipi? Kakimbia si watu hawana huruma eti kakimbia. Huh? Sasa leo utafua nguo zangu zile zote. Na sivu naenda kusemea. Ukafue, mimi naenda kusema. Ngoja, ngoja basi. Steve. Huh? Mbona jioni hii afu unafua nguo? Mbona nguo za Sele? Leo umeamua kunisaidia. Steve, ni kweli? Huh?